It's about to go down. Praise God. Amen. Praise God again. Amen. Yeah, I'm Brian. Jineo Sani Brills. B-R-I-L-L-Z. I'm a dancer. Spoken word artist. Trendy. I'm an actor. But today I'm going to perform my spoken word. So kindly listen. Aposa. Okay. Nimekam kuencourage yoko so discouraged. You could determine the way to focus on life. I'm here for a reason because in this season, as in this season of rejection, corruption, discrimination, appear abortion. And he left two kumeja vituko. He left two kumefika tapoyo yabo nunasit mefika musho. Nunakifa is the only option. But na so God ako na bless ako amekutupia macho. So wake up youth, you should focus yourself in the nation. Cause failure isn't an option for success. Haiwezi kukuja kabari na kujifanya mwizi. So believe in luck. Believe in hard work, cause hard work is the mother to all success. Ili kama realize strangers are the biggest fan na hater ni mse unajua. Mse unajua haters push forward. Cause it's like kutomoko machekteseka but all is that na saa utenda wema. Nenda zako. Why dunia kuna kitu impossible? The journey will never begin is the one impossible. Talk more of your blessing than mashida zako. Cause itafika day utalia. Na utalia jo mashida zako. Utalia cause God amejibu maombi yako. Rauka the moment shasikia sauti ya jogoo. Ndo end month sikuwe kaa jombo. Haijalishi pado kipata so. It's okay kustruggle siyo dhambi. Na si ati tukumuwa kifika binguni. Watu nafaa kujua ni atikuwe dunia. Atuangali na macho chongo. Kwe dunia, unaweza fanya anything. As long as you keep pushing and believing in it. Winners never quit and quitters never win. Ukingoja vitu zibadilike bila kwa personal effort. Simple, no success. Cause nika kuja ship kwa airport, which is abomination. Yeah. Haters, let them hate you but make sure that they do spell your name right. Usi pretend to be a friend then kazi ni kuni backbite. Maze, just show me your true colors cause I don't deal with chameleons. Kazi ni kuchange two my colors. Leave out of self-side equal life, no focus on your future life. Cause God ameplania something great na better. Na make sure kiku bless you spell it in letters na bakiwa mengevia. Achase mula piga kilema. Barondo kuna mdomo wajifanya gidomo. Kazi ni kuchipiga manduka ato magitha kegosho ndo simuke jasho. Follow your heart. Trust your gut. And use your brain. For you to balance your life, you have to balance your mind. Because what consumes your mind controls your life. Nothing impossible. If you believe in yourself, everything is going to be possible. Always that train your mind to stay calm in every situation. And you're going to be in another awesome level of freedom. You are the artist of your life. So never give out the paintbrush to anyone. Because utageuziwa. Don't trust anyone in this life. Cause life is full of fake people. People change. Feeling fed. Friends leave. Lover becomes stranger. Friends becomes enemies. And still life goes on. Yeah, and kona ingini ya ghetto life. I'm from Kayole, 1960. Yeah. Ghetto life. It's Africa Day. Those who don't care. Ngoja, cause itafika deo success and they will stay. Hapa ghetto ndio mtu ya nalelewa bila baba. Then anaoneshwa baba zaidi ya watatu. Mbaka na shindo kwani ni kila mtu. Ghetto life. Ghetto life ndio mgonjwa na puna druko na picha daktari. Maybe kwa kuna so funny lakini behind it kuna chose. Nina mawazo kichwani. Natry to find out solution lakini usiku misilali. Nalabaini za risasi usiku na mchana polisi kukimzana na vijana. Wait kiasi. Kweli ni ati crime imezidi juu ya poverty. Mbona nyinyi matajiri msaidie sisi maskini. Tujijenge kinchi tuzuie chuki na tukwe marafiki. Hapa ghetto kushika noti si virahisi. Gizeni unaitwa mboka ya wagon.
Then unapigwa mbao. Manzi wako kwa nalia na daidhao ya salon. Unashindwa utampiga mbao nyole kabaridi uko ndoo na mondele na mapenzi. Lakini juko so worried, utaki kushi so lonely na kubidi umchapie story azishi. Cheki babe, those that talk next week, I promise, na kushugulikia. Then before next week, inakubidi ngemboka ya mjengo, at least umjenge mwisho na mpenda. Challenges kibao lakini ufanya nini, isipokuwa kujikubali na kumweka jalali. Hoteli wakikula vibanzi, unetisha mandazi na sipiwa githeri kwa karatasi. Asubuhi, asubuhi unaraukia surungi na ugalia juzi. Na uko so happy, kuzuliko ujadishi wiki. Waongozi matajiri wa koloni, mna pretend mko so busy. Na amuna maofisi, mshakuwa mafisi kujijenga kinyinyi na kimwili. Nipo kwa MC mpo kwa life, lakini si kwa social media kusa kama likes. Manze, a role person is more better than a lol person. A loyal person is more better than a real person. Haijalishi jumse ni msitu kwa kwa teshi kwa msitu kwa kwa milele. Wote nafaa kujonya ti. Pia chocolate na kwa an expiring date. Nimeenda date karibu 8. But one of the date nilipata na demand itwa Kate. Kate. Kate alikuwa anapenda kwenda race the skate. Na out of the rest alikuwa na come the best. Kate. Kate alinipenda na boy anaitwa James. Kumuitikisha amwandresi ile skirt mimi nilimbaya kama surprise. Ah, Kate! Ile amwa tu kufikarifia yake alikuwa anaitwa Shiko. Shiko, Shiko, Shiko. Ai! Shiko. Shiko the way she smiles look what una dimples. Ai, Shiko. Shiko. Shiko nasikia. Shiko alikuwa anashindana na kina Brown na Kevo. Bandiki muuliza lele atini makuzo. Shiko nasikia juzi alionekana tao kwenye Prado akiwa na Sponyo. Waikula chipo na kajuo. Then after that, wazidi swimo. Alafa kamkwa nyumba, vako ni atiana mwana tumbo. Kumbe njaro na sikule matumbo. Na mimi matoka kubaso, ndo shiko zilale mtitumbo. Matoli zara nazidi kunonesha madharao. Ah, Shiko! Shiko manze. Life full of sins that I live. Life full of ignorance that I embrace. Changing my moral character that I decline. Only to my friend that I listen. Now my friends are gone. I'm left alone. While I am ruined. I regret. Time. I regret. Time. Sanji. Shukran. Hapo sawa, hapo sawa. Mesikia hiyo? Winners never quit. And quitters never win.